Wakazi wa eneo la Timau huko Meru wameendelea kuathirika na baa la njaa kutokana na kiangazi cha muda mrefu kinachoendelea sehemu hiyo. Kufikia sasa, zaidi ya watu laki tatu wameathirika, huku kukiwa na hofu kuwa hali huenda ikawa mbaya zaidi endapo mvua haitakunya sehemu hiyo. Tunapofika hapa tunapata wakazi hawa wameketi tu wakitazama jua kali bila ishara ya matumaini. Njaa na kiu ikiwakodolea macho, wengi wao ambao wameathirika wakiwa ni kina mama wazee wanaoishi peke yao. Hali imezidi kuwa mbaya kwa ukosefu wa mvua kwa miaka minne sasa. Sisi iko na miaka 4 vile kunyesha hapa Timau. Na tulikuwa na njaa sana mingi, hata hata tutoto tunashindwa na kuenda shule. Sasa sisi tuko na njaa tu, hata waleo mvua bando nyesa. Maji ili hatuna, tunaenda kusota mali mbali, na ingekuwa mzuri kama serikali mungetufikiria kuhusu maji na vile tungesaidika handi kwa upande wa chakula handi kwenye nafasi ya mvua hii ndio irundi. Wakazi hao sasa wamelazimika kwenda mjini Timau kusubiri michango kwa kuwa hawana njia ya kujikimu. Kukosa hata chakula, ni kupatiwa hata ni kusaidiwa ni watu. Hata shida ya kukosa hata pesa mishi upatangi. Kwa maana watoto iko na shida, sina kuwa baba. Hiyo mtoto alikuwa anashahidianga mimi. Hakuna kitu sasa anapata, iko na watoto. Waine shoko dare sasa iko na shinda lidiamia mamu sasa utitekemie mimi. Ni hali ambayo imeathiri pia sekta ya elimu, watoto wakilazimika kukatiza masomo yao. Watoto sasa wako karibu kushindwa na kuendelea na masomo kwa sababu ya njaa ile iko huku. Hii ni mwaka ya tatu tukiwa tujapata mvua, na ndio tunaomba tu serikali tuangalia na at least tupate mali tutatoa hata kama ni maji, sababu hata maji huku ni shinda kulikauka kabisa. Tegemeo lao sasa ni kwa serikali kuwapa msaada wa chakula. Naibu kamishna wa eneo la Boru Magharibi akisema kuwa chakula hakitoshi eneo hilo kwani wakazi wengi wameathirika. 88,000 households in need of food. But because the food the government is bringing is not enough, we have decided to do targeting. We go for those the most vulnerable of all in the all the sub-county. So we actually have distributed to other far-flung areas. There are areas where they do irrigation farming, and those are better placed. They are in a position, actually, they have the purchasing power to purchase food stuff. But these areas in the slums, this is where we have a problem. Huku wakazi hapa wakiendelea kusubiri msaada kutoka kwa wasamaria wema, wito umetolewa kwa serikali kuweka juhudi zaidi katika usambazaji maji ili kumaliza janga la ukame. Sharon Nkonge, Runinga Citizen, kaunti ya Meru.